Siku ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa, nimeendelea kuona wema na fadhili zake juu yangu na juu ya jamii yangu. Kwa majina ni Stephen Njoroge Solomon, kama vile umeweza kuona hapo. Na niko na mke mmoja anaitwa Susan, lakini hayuko pamoja nasi, alikuwa amesafiri huko Njoro, iko Matanga iko huko, lakini zaidi ya yote Mungu ameendelea kufariji familia hiyo familia. Na vijana wangu hawakuweza kukuja, tuko nao kwa hii ibada. Na nataka kuchukua hii fursa kushukuru Mungu kwa sababu hata hii nafasi kuweza kushiriki neno lake, na kwa wazazi wetu askofu na mam pastors na uongozi wote wa kanisa, kwa sababu ya hii fursa sichukui kwa mzaha, lakini zaidi ya yote naamini Mungu ataendelea, ataweza kunitumia kama chombo chake kwa utukufu wa jina lake. Na mimi siku ya leo siko peke yangu, niko na rafiki yangu Evans Makanda. Tutasaidiana, ataweza kunisomea maandiko ndio tuweze kwenda at least tukachukue muda mwingi sana. Na ile ujumbe ambaye niko naye siku ya leo, kichwa yake ni kukiri kuletao matokeo bora. Kukiri kuletao matokeo bora. Lakini kwa kimombo tunaweza sema effective positive confessions. Positive confessions. Na baadaye tutaweza kuona kuko na kukiri ambaye tunaweza kiri kutuingize kwa shida. Lakini tunaongea kuhusu kukiri kuletao matokeo bora. Na hii wiki vile ilianzia, iko mshirika wetu wa Rwasambu Zone ambayo wanaishi huko Dubai, walipoteza baba yao, na baba yao alikuwa ni mchungaji. Na tukafikiria wataweza kukuja Jumatatu, lakini hawakuweza kuja, so tukajua watakuja Wednesday, na sasa mazishi ilikuwa ni ya Thursday. So tukasema kama ushirika, wacha tuwafanyie ushirika online. So tukawa na international online fellowship, na tulikuwa watu wa nchi nne, watu walikuwa tuning from 4 different places. Na jambo ile nilisikia Mungu akinihimiza niongee kuhusu, ni kuhusu urithi wa imani, legacy of faith. Nikikumbuka baba yake ni mtu ambaye alikuwa amefanya kazi ya Bwana na njia kuu. Na nikifikiria hiyo, na niliweza kuongea kuhusu kuhusu kumbukumbu la Torati 7:9, that is Deuteronomy chapter 7:9. Na hiyo si ujumbe yetu, lakini nataka kupatiana tu ushuhuda. Na ambaye huwa inasema Mungu ni mwaminifu, ambaye anafanya agano lake liweza kutimia, agano lake na rehema zake kwa wampendao, na zinaweza kuweza kukaa kwa vizazi 1,000 to 1,000 generations. Na nikiwaza hiyo, hiyo mambo bado nilikaa na nikaweza kuongea nao. Lakini hii siku lakini hiyo siku nafikiri hiyo siku mchana nilikuwa, kwa sababu bado nilikuwa nafikiria nitanena nini. Nikaweza kukumbushwa kuhusu baba yangu ambaye alikuwa ameaga 2015. Na nikakumbuka nilisikia kwa masikio yangu mara kadhaa akiambia dada yangu ambaye alikuwa anapata namba moja kule shule, akimwambia, "Njeri, fanya vizuri. Mimi hata Ulaya naweza kukupeleka. Mungu najua atanisaidia, hata Ulaya naweza kukupeleka." Na dada yangu alifanya vizuri. Alikuwa anapata namba moja. Mimi sikumbuki siku alipata namba mbili. Na hata kama alipata ni siku moja na alilia sana. Na hiyo ikatimia, na wakati ule ilifanyika, dada yangu akafanya vizuri, alikuwa na B+, akaitwa Egerton, akaambiwa afanye degree ya Agriculture and Home Economics. Lakini baba akaona hiyo ni road deal. So vile alifanya, akajaribu vile angeweza kupenya. Na akajaribu kuongea na watu, na baadaye nafasi ikapatikana, lakini hatukuwa na fedha. Baba yangu akaenda kwa ndugu zake wakubwa, na akaweza kuongea nao, lakini hao akamwambia, "So hizi pesa zote uko nazo?" Akamwambia, niko na zile pesa niko nazo, lakini sina zote. Lakini naamini mimi ni mtu huwa napanda maishani ya watu wengine. Na mimi safari hii naamini Mungu na atafanya watu waweze kupanda maishani mwangu. Na yeye akaendelea kusonga mbele, na baadaye pakawa na fundraiser mzuri, na akaweza kwenda America 1995. Na sasa dada yangu ameweza kukaa kule miaka 26. Na nikiangalia, nilikuwa naangalia uaminifu wa Mungu. Hii ni maneno tu. Baba yangu alikuwa ameweza kuyakiri kwa imani, lakini nimeweza kuona ikitimia. Na sasa dada yangu pahali yuko sahi ni read software engineer. So kwa hiyo tunapatia Mungu utukufu. So tukiweza kuongea kuhusu kukiri kuletao matokeo bora, ni kwa sababu ni wakati ule wewe unajua nafasi yako ndani ya Kristo. Na ukijua nafasi yako ndani ya Kristo, unaweza kukiri kwa imani na matarajio yale hamu yako kwa Mungu. Sijui siku ya leo ni nini hamu yako kwa Mungu, ni nini? Ni nini hiyo unatamani? What's your desire? What are you desiring from the Lord? Na saa zingine
hii maneno ya kukiri, inaweza kuwa pengine utaikiri ukiomba. Na saa zingine inaweza kuwa ni unakiri ukiongea na watu au wewe mwenyewe ukijiongeresha. Lakini zaidi hata ukijiongeresha ndani yako, ni vizuri tuweze kujua Mungu huwa anaelewa lugha ya moyo. He understands the language of the heart. Na hiyo ni kitu moja ya maana. Na tukiangalia mfano ya maombi, tunajua Sara pale Samuel wa kwanza 1:11 ambaye aliomba si mtoto tu, lakini aliomba mtoto wa kiume. Na tunajua Mungu ni mwaminifu, aliweza kufanya hiyo itimie kwa utukufu wa jina lake. Na tukiweza kuangalia kuhusu kuelezea wengine kama vile baba yangu aliweza kuambia dada yangu, hiyo naye inaweza timia. Na siku ya leo niliweza kukumbuka, bado hiyo siku bado niliweza kukumbuka, mimi mwenyewe nilikuwa nasema pari tunaishi, wazazi wangu wanaishi pako na ndugu za baba wangu ambaye wako karibu na hao. Na unajua familia saa zingine kunaweza kuwa na mgogoro ya mpaka na mambo zingine, pengine kondoo imeenda huko, watu wanapigania kelele. Na mama yangu alikuwa ameokoka, mimi nilijua mama yangu kama ameokoka, lakini mama yangu mmoja naye hakuwa ameokoka, angejishika 6 anatusi mama yangu, na ningesikia mbaya sana. Na mimi nikuwa mdogo nikatamani kuwa sitaweza kujenga kwetu. Na nilikuwa nasema mimi sitajenga hapa, lakini naamini Mungu ataweza kunipatia nafasi niweza kujenga pahali. Na siku ya leo hiyo kukiri kwangu, kwa sababu nilikukiri kwa mdomo na hata nikiweza kuelezea wengine, na wakiniuliza mbona sijengi huko, na nikaribu sana, sisi kwetu ni hapa Kasarani, Kasarani district, so ni pahali pazuri na lakini saa singetaka kufanya hivyo. Nilikuwa nasema mimi najua Mungu atanibariki na inaishi kwangu, na najua wale tunahudumu nao wanajua sasa hii mimi naishi kwangu, si kwetu, kwangu, kwa sababu hiyo iliweza kutimia. So unaweza eleza wengine, na wengine pengine wanaweza dhani wewe ni kiburi. Ni kiburi, lakini si kiburi, ni kwa sababu naamini Mungu mkuu. Ukiamini Mungu mkuu, naye ataweza kukuja na ukuu wake kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Mama yangu naye iko wakati moja, kama uko na mtu unajua wa imani kuu ni mama yangu. Siku moja alikuwa amegonjeka stroke, na ikawa ni mbaya sana, kila mtu tulikuwa tumemwachilia, lakini yeye akasimamia pale. Na baadaye akaponya hiyo, hata kama wale watu wako wanaamini angepona. Lakini zaidi ya hiyo, baadaye alikuja akakosa machozi. Pengine unaonanga mtu akilia unamwambia naye unalianga sana, uko na machozi mingi sana. Machozi ni ya maana. Siku moja mama akakosa machozi. Na hiyo machozi vile alikosa, alikuwa ananunua 1989 au 1988 kachupa kadogo 1000. Na 1000 by then ilikuwa ni pesa nyingi sana. Lakini yeye aliendelea kukiri. Daktari ndio alisema hatapata hiyo, ilikuwa artificial tears. Lakini alikuwa anasema mimi sijasikia neno la mwisho kutoka kwa Mungu. Mungu ndio alitengeneza hata hizo mishipa. Mimi naamini machozi yangu itaweza kurudi. Na siku moja kama bado anaweka hiyo dawa akasikia amehukumika. Na akachukua ile kachupa na akaenda akairusha kwa choo. Na baada ya hiyo Mungu aliweza kujidhihirisha. Na siku ya leo hajai kukosa machozi tena. So tunashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwema, Mungu anatenda mema na makuu. Na sasa hiyo ni kuelezea ingine. Na tukiangalia mfano ya ile mtu huwa anajiongeresha, tuko na huyu mwanamke ambaye alikuwa anafuja damu kwa miaka 12. Na hii iko kwa Marko 5 mstari wa 25 mpaka 34, lakini hatusomi hiyo, ni kutaja tu Marko 5:25 mpaka 34. Na hapo baadaye tunaona kutoka mstari wa 27 na mpaka 29, yeye aliweza kufuata Yesu. Na akaweza kuguza vazi lake. Na alikuwa anajiongeresha anasema, kama nitaweza kushika tu nguo yake, nitafanywa huru. Na hakika vile aliweza kushika nguo ya Yesu, aliweza kuponywa. Na baadaye mstari wa 34, Yesu alimwambia, binti, imani yako imekufanya huru. So Bwana atukuzwe. So yeye hakuwa anaambia umati, lakini ndani yake alikuwa anajiongeresha. Alikuwa anajiongeresha na anasema, kama naweza shika hii nguo ya Yesu, hii pinda yake, nitaweza kuponywa. Hata wewe pengine uko na jambo unapitia, au kuna mtu utaweza kueleza, lakini kama vile nimeweza kuwaambia, yeye anaelewa hiyo lugha ya moyo. He understands the language of the heart. Bwana atukuzwe. So tunaweza kiri ambaye unaweza kiri kwa maombi au kukiri hiyo kwa kuongea, either unajiongeresha au unaongeresha mtu mwingine. Na ni vizuri tukumbuke maneno iko na nguvu ya kukaa.
Na kizungu tunasema words have staying power. Words have staying power. Maneno iko na nguvu ya kukaa. Na ndiposa neno la Mungu katika mambo ya Warawi, that is Leviticus. Mambo ya Warawi 19:14 ndio neno la Mungu linasema usikaraani wasiosikia. Na tena usikaweke kitu ya kuzuia wale hawaoni. So Mungu alikuwa akipatia wana Israeli sheria yake, aliweza kuambia hivyo. Wasiweze kuraani wale wasiposikia. Kwa sababu akiraani itafanyika kwa sababu maneno inaweza jishikilia. Words have staying power. Na ndiposa neno la Mungu katika Isaiah 54:17, Isaiah 54:12b inasema hakuna silaha ambayo imeundwa ambaye itafaulu juu yetu. Na sisi tutakanusha kila ulimi inatuinukia. So inasema sisi wenyewe ndio tutaweza kuinuka na kukataana na ile mambo mbaya imeweza kusemwa juu yetu. So ulimi yako iko na nguvu. Sasa hiyo ilikuwa ni introduction, tunaingia kwa ujumbe na tutaweza kwenda vizuri. Acha tuone Mithali 18:21. Yote somewa na Evans. Ulimi una nguvu ya kufanya uhai na kuua. Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Wacha hiyo ikae hapo kwanza kidogo. Ndio hapa tunaona ulimi una nguvu ya kufanya hai au kuua. Wanaoipenda kutumia watakula matunda yake. Sasa sijui ni matunda gani wewe huwa unakula kwa sababu ya ulimi yako. Lakini ndiposa tulisema ni kukiri kuletao mambo mazuri, ya matokeo mazuri. So ni vizuri ujue unaweza kiri mambo ambayo itakuletea matunda isiyofaa. Na kuko na hii hadithi ya huyu mtu ambaye alitajirika sana na alikuwa mtu ambaye hakuwa na miaka mingi. Na akawa ni mtu alikuwa na kiburi. Na siku moja kama amelewa akakuja kwake akasema, mimi naomba Mungu anisaidie nisikapitishe miaka 36. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa fujo, mke wake akasema, huyu mimi sitamuelezea sahi, lakini kesho nitaweza kumwambia akanushe hiyo maneno. Lakini wewe huwa unasahau kama vile mimi huwa nasahau. Mke wake alisahau. Lakini ya kushangaza ni kuwa wakati ule alikuwa amebakisha wiki mbili afikishe miaka 36, aliweza kugonjeka. Mtu ambaye alikuwa na afya mzuri sana, kukimbizwa pale Hospitali Avenue, akapatikana alikuwa na ile kansa ya maini. The cancer of the river, ambayo ilikuwa stage ya 4. Na baada ya hiyo wiki mbili, siku yake ya birthday, akaweza kuaga. Kwa sababu maneno iko na nguvu. Words have staying power. Na hata ukisahau jambo ingine, ni vizuri ukumbuke that words have staying power. Na acha tuone Wakorintho wa pili, 4:13. Maandiko matakatifu yasema, naliamini ndio maana nalinena. Nasi pia tukiwa kwa moyo huo huo wa imani tunaamini kwa sababu ya hiyo twanena. Hapo maandiko huyo Paulo alikuwa anaambia wa Korintho ati tunaamini ndiposa tunanena. Sijui wewe umeamini nini, lakini tunanena kwa sababu tumeamini. Na baadaye tutaweza kuona imani ni kuu ndio uweze kupata hiyo kukiri ambaye kunaleta matokeo, ni lazima uweze kukiri vizuri. Na tena tutaona hii andiko katika Marko 11:20-24. Nawaambieni kweli, mtu akikwambia mlima huu, ng'ooka ukajitose baharini, bila kuwa shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayasema yatafanyika, atafanyika jambo hilo. Kwa hiyo, waambieni, mnaposali na kuomba kitu, amini kwamba mmepokea nanyi mtapewa. Okay, asante. So maandiko hapo kwa kimombo tunasema in that scripture there is say 5 times. Pako na hiyo maneno ya kusema au kusema mambo mara 5, na ningetaka pengine baadaye uweze kusoma hiyo maandiko vizuri. Kutoka mstari hapo utaweza kuona kusema. Sijui ni nini ambaye unasema juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, na juu hata ya biashara yako. Na ingine ambayo tutasoma ni Methali 6:2. Umejibana kwa maneno yako mwenyewe, umejinasa kwa uhadi uliofanya.
Wahadi uliofanya. Yeah, na kizungu inasema, you are sneered by the words of your mouth. You are taken by the words of your mouth. So hiyo ni kusema unajitega na maneno ya kinywa chako. Na sijui ni nini ambaye uwe unasema. Lakini ni vizuri tuweza kujua, tuweza kutumia ulimi wetu vizuri kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Na nikimalizia kwa hiyo nafasi, tunajua wana wa Israeli. Pale kwa Hesabu 13 waliweza kutumwa ndio waweze kwenda kuangalia ile inchi kama kweli ni ile inchi kama ni vile Mungu alikuwa amewaahidia. Na wengine wawili waliweza kukuja na ripoti mzuri, lakini 10 walikuja na ripoti ambayo haikuwa mzuri. Na baadaye kwa Hesabu ambayo ni Numbers 14 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu waliweza kuongea mambo mbaya na wakasema sisi Mungu alitutoa kule Misri ndio tuweza kukuja kuangamia hapa jangwani. Na wakasema mambo mingi, lakini baadaye kwa mstari wa 28 Mungu mwenyewe ndio anasema kama atakapovyoishi akasema hawa hataweza kuingia hiyo nchi, na mambo ile hao wenyewe walifungua kinywa chao na wakasema itawatendekea. Na hakika iliwatendekea, wote walikufa kwa jangwa, wale wote walikuwa wamefikisha miaka 20 na zaidi. So ni vizuri tuweza kutumia maneno yetu vizuri. Na pakona huyu mhubiri ambaye huwa anaitwa Doug Hayward Mills ambaye ni overseer wa hii kanisa inaitwa The Right House Chapel International, na huwa anatia moyo waumini na mambo kuambia wafanya mambo matatu. Anasema kutambua, kudai na kupokea kutoka kwa Mungu. Kutambua, kudai na kupokea kutoka kwa Mungu. Na kizungu inasema name it, claim it and take it. Name it, claim it and take it. Na hiyo ndio mambo tatu tunaweza kuona kwa upesi, tena tunaweza kukamatisha kwa hapa. Ya kwanza, hiyo name it ndio tunasema kutambua utakaro. Kutambua utakaro. So name it. So sijui ni jambo gani wewe siku ya leo ni hamu ya moyo wako ambaye ungetamani kutoka kwa Mungu. Lakini ni vizuri uweze kuitambua. Na ukiitambua, utambue hiyo hamu ya moyo wako, utaweza kuitaja. Na ukiitaja, unaitaja kwa sababu unajua Mungu, yeye ni Mungu apungukiwi chochote. Unaenda kwake kwa sababu unajua unaweza mtumainia. Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na pale tuliweza kuona kwa ile kitabu ya Marko ile tumesoma, hiyo Marko ahadi ambayo iko kwa Marko 11 mstari wa 23 mstari wa 24, hiyo inasema si Mungu ataweza kutupatia si ile ambayo tunafikiria au ile tunatumainia, lakini inasema ile sisi wenyewe tutasema. So ni vizuri uweze kutambua ni nini utaweza kupeleka mbele ya Mungu. Ni jambo gani utaweza kusema kwa Mungu? Pengine ndio umeweza kukaa, maisha yako umeweza kuiongoza, lakini unaona mambo yako hayaendi vizuri. Pengine, so ni vizuri, pengine uweza kutambua unahitaji mwokozi. Na Kristo anaweza kuja maishani mwako na ataweza kubadilisha maisha yako. Ndiposa kitabu ya Yohana 15 mstari wa 7. Wacha tusome hiyo Yohana 15, John chapter 15 verse 7. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Hapo tunakumbushwa tukae ndani ya Yesu na maneno yake au neno lake likae ndani yetu. Na tukiomba chochote tutakayo tutaweza kupewa na Mungu. So kwa kimombo inasema in the New King inasema if you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and shall be done for you. Na siku ya leo kama uko ndani ukiwa ndani ya Yesu, hiyo ni kusema hamu yako italingana na neno la Mungu. So ni vizuri. So jambo ya kwanza ni kutambua utakaro. You name it. You need to name that which you require from the Lord. Ya pili ni kudai utakaro. Kudai utakaro. That is claim it. Kudai utakaro. Claim it. Na hii kudai inamaanisha ukiri imani yako kuhusu ile hamu ya moyo wako. Na kwa sababu Mungu huwa anaheshimu imani na huwa anaona imani. Tuliona huyo mama ambaye alikuwa anafuja damu akiambiwa ameponywa kwa sababu ya imani. Imani yake ndio imeweza kumponya. Na nguvu ya imani yetu si vile imani yetu iko,
lakini ni uaminifu wa Mungu. Nguvu ya imani yetu ni uaminifu wa Mungu. Mungu anaitwa kuaminika. Ni mwaminifu na anaitwa kuaminika. So tukimtumainia ataweza kutenda mema na makuu juu ya maisha yetu. Na ndiposa hapo Marko 11:22 tuliweza kuona Yesu akawajibu na akasema uwe na amani kwa ndani ya Mungu. Have faith in God. Hivyo ndio neno la Mungu linasema. Na ni vizuri tuache hiyo neno la Mungu ikae ndani yetu. Kwa sababu kama hiyo neno haiko ndani yako kwa sababu jambo yoyote ambaye utaweza kukudai unadai zile ahadi za Mungu ziko kwa neno lake. Lakini kama ujui hizo ahadi unaweza zidai namna gani? So ni vizuri uweze kujua neno la Mungu ndio uweze kudai zile ahadi ameweza kutuahidia kwa neno lake. Na wacha tuone neno la Mungu katika Yakobo 4 mstari wa 2 C na hapo 3 tuanzie ya hampati tuanzie hapo. Mnatamani vitu kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati. Hivyo mnagombana na kupigana. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. So tunakosa kwa sababu atuombi kwa Mungu. Atuendi kwa Mungu na kumuambia hii ndio kutambua ni nini tunataka na tena tunaenda kwake na tunamwambia hii ndio tunatamani kutoka kwako. So ni vizuri tuweza kujua ni nini lakini tuende hiyo hatua ya pili, tuende tumuulizie na tumwambie Mungu tungetaka utembee kwa hii hali. Na ni vizuri hata kama tunaenda kwake nia yetu iwe ni nia nzuri. Isiwe Mungu nataka Mungu akubariki ndio uweze kutambuliwa usemekane wewe huyu ndio kusema. Lakini unaifanya ndio Mungu aweza kutukuka. Mungu bado ako kwa kazi kwa biashara ya kubariki watu wake. Lakini pengine ukibarikiwa siku ya leo utakuwa ni ya kuonyeshana au ni ya kuletea Mungu utukufu. So ni vizuri hata nia yetu inataikana kuwa njema. Na kimombo inasema yet you do not have because you do not ask. You ask and do not receive because you ask amiss. That is James chapter 4 verse 2c to 3. You do not ask right. You do not receive because you ask amiss, that you may spend it on your pleasures. So our motive should be right. It should not be for show off. So ni vizuri tujue urimi ni chombo kidogo. Lakini iko na nguvu nyingi sana. Na maandiko kwa wakati wako utaweza kuona pale Yakobo 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12, that is James chapter 3 verse 1 to 12. Utaweza kuiona kwa wakati wako. Na hii huwa inaweza kuangalia urimi na inaitofautisha na inaweza kuilinganisha na nguvu ya kitu kwa meli ambayo inaitwa rada ambayo huwa ina control ile meli na vile meli ambayo iko kubwa sana lakini huwa inaiendesha. Na hata kuhusu farasi kuna kitu inawekwa kwa kidogo sana inawekwa kwa mdomo. Hata kama farasi kona nguvu nyingi hiyo farasi unaweza icontrol iweze kwenda pahali ambaye unataka. Na hata mwili yako ni kitu complex, ni kitu ambaye ni ya muhimu na ni kitu sijui complex tunaweza sema aje na Kiswahili lakini urimi yako inaweza ipeleka pengine kwa shimo au kwa mambo mazuri. Na kama vile ni hizo mashuhuda tumesikia zingine ni zilikuwa ni za baraka. Lakini kuna hizo shuhuda nyingine kama ya yule jamaa ambaye alikuwa anajigamba akasema hataki kupitisha miaka 36 akaenda. So sijui urimi wako unaitumia namna gani. Wacha tuone Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu na vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Hapo neno la Mungu linatukumbusha kuwa ati ulimwengu uliundwa na maneno ya Mungu. So hata sisi kwa maneno yetu tunaweza unda ulimwengu wetu au ile hali tunaishi na tutaweza kuona hiyo. Na kwa Biblia tunajua ule mtu alikuwa anaitwa Jabesi ambaye yeye alikuwa amezaliwa na uchungu. Na lakini baadaye huwa aliomba na akasema Mungu nibariki na unibariki hakika na unipanulie mpaka na niheshimike. Na neno la Mungu linasema hakika iliweza kutimia kwa utukufu wa Mungu. So alitumia kinywa chake vizuri. Na ndiposa tunaambiwa katika Waefeso 5 mstari wa 1, Ephesians chapter 5 verse 1. Kwa hiyo mwigeni Mungu maana ninyi ni watoto wake wapenzi.
Sisi ni watoto wa Mungu. Tunaambiwa tumuige Mungu. Na tunamuiga kwa sababu tuliumbwa na mfano wake. Na hivyo ndio neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 1:26. Kuwa tuliweza kuumbwa na mfano wake. Na hata sisi tunaweza tumia kinywa chetu tuweza kubadilisha hali ya maisha yetu. Na kama sisi ni kama tunatakikana kujifananisha kuiga Mungu wetu, tunatakikana kuishi maisha ya utakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Tunatakikana kujali wengine na kuwapenda kwa sababu hivyo ndio anapenda. Lakini zaidi ya yote tunaweza unda dunia yetu au hali zetu kwa maneno ya kinywa chetu. So through our words we can be able to frame our world by making confessions, declarations or claims according to the word of God. Whatever God wanted to see, he spoke into existence. So hata sisi, tutumie kinywa chetu vizuri. Kwa sababu tuliona, kifo na uhai. Iko katika kwa nguvu ya urimi. So sijui urimi yako unaitumia na njia gani. So urimi yako iko na nguvu ya kuunda. So ni vizuri ujue ni nini, utaweza kuunda. Na wakati na hii kukiri ambayo kunaleta matokeo mazuri, ni vizuri unaifanya, lakini ni lazima ilingane na neno la Mungu. Na katika Wakorintho wa pili, 5:7, 2 Corinthians 5:7, acha tuone vile tunaambiwa. Maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona. So kama wa Kristo, neno ya Mungu linatuhimiza, tuishi kwa imani, si kwa kuona. So macho yako ya kimwili inaona karibu sana. Lakini ni vizuri macho ya imani inaona mbali. Inaona mambo ambaye hata haijatimia. Kwa sababu ukiingiza imani ni kusema unajua ni Mungu peke yake ambaye ataweza kufanya itimie kwa utukufu wake. Sijui kama kwako unatumainia, ukitumainia Mungu mdogo atakuja na udogo akiwa Mungu mdogo. Lakini kama unaamini Mungu mkuu atakuja na ukuu wake kwa sababu yeye ni Mungu apungukiwi na chochote. Bwana atukuzwe. Jambo hiyo ingine ya tatu ni kupokea utakaro. Kupokea utakaro. Take it. Kupokea utakaro. Na ndiposa uweze kupokea ile uridai, ni vizuri ufanyishe neno la Mungu kazi. So, to take your claims, it means to act on the word of God. Ni lazima ufanyishe neno la Mungu kazi. Na ni lazima ufanyishe imani yako kazi, ndio uweze kupokea ile unakusudia kutoka kwa Mungu. Lakini ni lazima uhukumike. Ni lazima uhukumike. You must have conviction. Because it's only when you have conviction, because conviction comes with action. Ukihukumika, ni lazima ufanye jambo. Lakini kama hujahukumika, hauwezi fanya jambo. Na hata siku ya leo kama uko hapa, na ndio kweli unajua maisha yako haiendi vizuri. Lakini unajua mwokozi ukikuja kwa Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ambaye yeye mwenyewe alijitambulisha na akasema kuwa yeye ni mrishaji kondoo mwema na anachunga kondoo zake. Akai kama ule mtu ameajiriwa, ule akiona wanyama wamevamia anatoroka. Lakini amesema hata tuacha kamwe. So yeye hawezi kukuacha kamwe. Umejirisha sana, lakini unaweza kuja kwake. Lakini ndio unaamini anaweza fanya hivyo. Lakini usipomwambia akuje ndani ya maisha yako, hautakuwa umefanya chochote. So ni vizuri tuhukumike. We must have conviction. Because with conviction comes with an action. Na kama kuna watu kwa maandiko huwa wananifurahisha, ni katika Marko 2:1-5, na tusome hii ni kutaja tu. Marko 2:1-5. Na pako na huyu mtu ambaye alikuwa amepooza. Na marafiki wake waine wakaweza kumbeba. Wakapanda kule juu kwa mabati, wakangoa mabati, wakamteremsha mpaka pahali Yesu alikuwa. Na vile alimteremsha pale, Yesu, neno la Mungu katika hiyo Marko 2:5, neno la Mungu linasema Yesu aliona imani yao. Na vile aliweza kuona imani yao, akasema kijana, dhambi zako zimesamehewa. Aliweza kupata uponyaji wake. Ni kwa sababu ndio waliamini Yesu anaponya. Lakini walichukua hatua ingine, wakaona kweli hatuwezi penya hapa kwa mlango. Lakini wakafanya jambo na Yesu akaweza kuona imani yao.
na akaweza kupokea msaada wake. Na inachukua uhodari kuweza kufanyisha imani yako kazi. It takes courage to act on the word of God. Na diposa Mungu akaambia Yoshua awe na nguvu na ushujaa. Na hiyo ningetaka tusome Yoshua 1:6-8. Yoshua 1:6-8. Uwe imara na hodari kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kurithi nchi ambayo niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. Hakikisha ya kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu. Nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Asante kwa neno kwa hiyo neno. Na lakini haitoshi peke yake kukiri mambo makuu. Hakuna mtu anaweza kukiri mambo makuu. Kwa sababu unaweza kukiri mambo makuu lakini wewe unaangalia nguvu zako. Lakini ni lazima utii neno la Mungu. Kwa mfano kama wewe hautoi zaka, hautoi fungu la 10 na zaka, ndio utakuwa unaongea kuhusu kunawiri, lakini utaona au unawiri. Kwa sababu Mungu anatumia zile vitu tunaita na kizungu principles, eh? Utapata hiyo haifanyiki. Na saa zingine wewe hutaki kufanya kazi, unataka kukaa nyumbani tu watch movie. Na uko na kazi na milango ya kazi, hutaki kuchoka. Mungu akitaka kuja kubariki kazi ya mikono yako, atabariki nini? So ni vizuri tuweze kutii neno la Mungu. Na kama wewe uko hapa ndio unakuja kanisa, unabarikiwa na unaenda. Na iko nafasi nyingi sana za kuhudumia Mungu. Lakini auhudumii Mungu. Nazo baraka zile ziko na wale wanahudumia Mungu hauwezi zidai kwa sababu wewe auhudumii Mungu. So ni vizuri tujue ni lazima tutii neno la Mungu. Na Mungu kwa mfano wewe kuko na mambo umeweza kukiri. Na Mungu aweza kukuja akiwa na baraka zako. Lakini atakuwa anaangalia ni mbegu gani umepanda. Na tukiongea kuhusu mbegu ni kukiri kuzuri. Kutii ambaye kunaweza leta mabadiliko. Atakuja kuangalia your positive confessions. Lakini akiangalia anapata hakuna. So ni vizuri tujifunze kukiri. Na ndio tulisema unaweza kiri hata kwa maombi ukiomba Mungu. You can make a declaration there. Unaweza ambia watu ndio waweze kusikia, ndio ikitimia Mungu atapata utukufu. Na hata ingine wewe mwenyewe unaweza jiongeresha ndani yako kwa sababu Mungu anaelewa lugha ya roho zetu. Na nikiweza kumalizia, ukikaa ndani, tumeona ukikaa ndani ya Yesu na neno lake likae ndani yako, hamu za moyo wako zitaweza kulingana na neno la Mungu. Na sasa hiyo utaweza kutambua ni nini unataka kutoa kwa Mungu, utaidai na utaweza kuipokea. So you'll name, you'll claim, and even you'll be able to receive. Na moyo wako ukiwa uko sawa, hata utajiri na mambo zingine azita kuharibu. Kwa sababu utakuwa unajua chanzo cha baraka zako. Na utaweza kujua ni Mungu. Utaweza kujua ni Mungu ambaye ni Mungu muweza. Na ni vizuri tukumbuke, kipawa chochote mzuri na kikamilifu huwa kinatoka kutoka kwa Mungu. Na hiyo ndio tumesema, haitoshi tu kuweza kutambua ni nini na kuweza kudai. Ni lazima tuweza kuchukua hatua ingine na tuweza kutii neno la Mungu. Na hivyo tu ndio tunaweza pokea ile Mungu amekusudia juu ya maisha yetu. Sijui kama unajua Mungu. Unajua Mungu kwako kama mtu binafsi. Lakini ni vizuri uweze kujijulia Mungu. It's good to know God for yourself. Na ukiweza kujua utaweza kufanya mambo makuu kwa sababu utakuwa ukisema yale unajua kweli ni ile maneno ya Mungu ambayo iko kutoka kwa neno lake. Na imani bila kazi imekufa. Hivyo ndio Yakobo 2 mstari wa 14 inatueleza, James chapter 2 verse 1, that faith without works is dead. Na nikimalizia kabisa, kuko na machozi mara mbili.
kukona machozi ya uzuni. Lakini kukona machozi ya furaha. There are tears of sorrow and there are tears of joy. Na sijui kama umeweza kujipata, ukiangalia uaminifu wa Mungu, machozi ya furaha inatoka. Haitoki kwa sababu umepigwa, lakini kwa sababu umeshangazwa na Mungu. Mungu ndiye aliweza kushangaza Hana katika mwanzo 18. Mwanzo 18 Sara aliweza kusikia atapata mtoto na akacheka. Na hapa kuna swali Mungu anauliza, ni nini ngumu kwa Mungu wako? Na jawabu atuioni hapo. Jawabu tunaiona mwanzo 21 kutoka mstari wa 5. Yeye pahali Sara mwenyewe anafunua kinywa chake na anasema, wale watasikia hii mambo watacheka na mimi. Nani angedhania ningezalia Ibrahimu mtoto wa kiume uzeeni wake? Alikuwa anashangazwa na Mungu. Mungu anaweza kukushangaza. Na atakushangaza tu kwa sababu ya vile umeweza kuamini kuwa yeye ni Mungu anatenda. Na hata ukijua kweli yeye ni Mungu anatenda, uweze kukiri na uweze kwenda kwake. Uweze hamu ya moyo wako uweze kuipeleka kwake. Na ukipeleka kwake kwa imani na kutarajia, na kama unaifanya kama kutoka kwa neno la Mungu, Mungu naye atajiweza kujidhihirisha na nguvu na ukuu wake kwa sababu ya utukufu wa jina lake. So ni vizuri, ni mara nyingi nimejipata kwa sababu ya kuamini Mungu kwa hali tofauti. Ni mara kadhaa nimeweza kujipata nimetoa hiyo machozi ya furaha, tears of joy. Na hata wewe, kwa sababu Mungu hana ubaguzi, Mungu anaweza fanya hivyo. Sijui hali yako ni gani. So ni vizuri uweze kutambua hali yako ni gani hiyo, ungetaka Mungu aweze kukutembelea. Lakini ukijua ni hiyo, ni vizuri uweze kuidai kulingana na neno la Mungu. Na baada ya hiyo ni lazima uweze kufanyisha kazi ile imani ambaye unafanya. Iko maneno mawili na kizungu, sijui na Kiswahili, there are facts and there are truths. Facts ni kama mtu ambaye ni mgonjwa. Na akiwa mgonjwa, hakika anaweza kuwa anasikia uchungu. Kama unaweza kuwa hapa na unasikia uchungu. Lakini neno la Mungu ndio linatuambia, that is God of all flesh. What is impossible with him? Yeye ni Mungu mponyaji. Na kama wewe unaamini, ni vizuri uendelee kukiri hivyo. Na utaweza kuona ushindi, ataweza kupatia ushindi. Kwa sababu ni vizuri. So kutoka siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, ni vizuri tujifunze kukiri. Tuweza kukiri, na ni kukiri ambaye huwa kunarete mambo mazuri. Na kizungu ndio tunasema positive confessions. So positive confessions will only come when we name it. That's when we are trying our desire. When we claim it, when we claim it in faith, and then we'll be able to take it or possess it because we know that God is going to do it even for his glory. Na sijui kama uko hapa na pengine ungetaka nikupatie nafasi. Pengine ulisema, mhubiri, nikikuja nikitoka nyumbani hii wiki yote au hata siku ya leo nimesikia neno la Mungu. Na hakika nimejua Yesu huwa anaokoa. Lakini sijawahi kuchukua hiyo hatua ya imani na kuambia Yesu akuje ndani ya moyo wangu. Ningetaka kupatia nafasi. Sijui kama uko hapo uweze kuinua mkono wako. Na Yesu ataweza kukuja ndani yako na ataweza kubadilisha maisha yako. Kwa sababu huwa anaokoa na anadumisha. Mimi na wengi ambao tuko kwa hii hekalu, tunajua huwa ni washahidi kuwa anaokoa na anadumisha. Sijui kama uko hapo. Mimi najua ilinifanyikia kitambo mara mbili, nikaenda kwa kanisa, hakuna mtu aliuliza kama ningetaka kuokoka. Lakini siwezi taka kutoka hapa bila kupatia hiyo nafasi. Na hata tukimaliza ibada, au viongozi wote wako hapa na wasemanzi, unaweza enda kwao na ataweza kukuelekeza vizuri. Na kila mmoja wetu najua kutoka siku ya leo tutaona hiyo neno ambayo liko katika Methali 6:2, ati tunaweza jitega na maneno ya kinywa chetu. Isiwe ni yetu, kwa sababu mtego ni mtego. Kama umeiweka kwa kusudi au kama imewekwa na mtu mwingine, itakutega. Ni vizuri tutumie kinywa chetu vizuri, kwa sababu kifo na uhai iko katika nguvu ya ulimi. Tutumie ulimi wetu mzuri kwa utukufu wa Yesu. Tuacha tuamuke ndio tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, adhuhuri ya leo tunakuja kwako tukikushukuru na tukikuinua
kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Asanti kwa sababu bado unatenda kazi katikati yetu. Na asanti Bwana kwa sababu wale wanakutazamia nyuso zao zimeng'aa azifunikangwi na aibu. Siku ya leo Bwana tusaidie tuweza kubadilisha tutumie ulimi wetu na njia ambayo inaweza faa. Na Bwana tukiendelea kukiri Bwana na tunajua kwa imani Mungu Baba na tukiendelea Baba kufanyisha hiyo imani yetu kazi tunajua utaendelea kutupatia ushindi. Na siku ya leo Bwana ndio mimi ni mshahidi kuwa na nimeona wengine ukiwatendea na wakalia machozi ya furaha. Bwana naomba siku ya leo Bwana utatembelea watu wako. Na hata hii wiki Bwana inapoanza Bwana naomba na maishani mwao Bwana waone kuwapatia machozi ya furaha kwa sababu ya wema na fadhili zako. Wewe Bwana kama vile tuliweza kukiri na kinywa chetu siku ya leo kwa wimbo, hakika unatutosha. Unatutosha Bwana, hakuna jambo ngumu kwako. Tunakuinua na tunakutukuza kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Uinuriwe na uabudiwe katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen.